Aki Karo usini blame. Hebu imagine hata mimi hata na unajua but ana kuanga tumpo unajua ujai mdate huwezi understand hata mimi si understand lakini mimi najipatanga tu nimerudi. Imagine ali apologize. Si ndio? Alisema pole. Unajua mimi ndio namjua si wewe Karo. Ni understand tu Karo, eh? Ni understand. Akona personality mzuri. Akona personality mzuri. Ni mcute, ni honest, ni mkind. Si ndio? Unajua hujaipendwa hivyo. Imagine akucheat. Alikuwa ameendea tu documents zake kwa Njeri. So haikuwa fault yake, unaona? Haikuwa fault yake. Mimi nime understand. I imagine, unajua ananipenda. Sasa ananipenda tu hata mimi sijui aje. But ananipenda. Aninunulia, unajua ananga pesa. So hawezi afford kuninunulia vitu. Ananga pesa. Hata wewe unajua si pesa, siku hizi si pesa. Anyway, ni sawa tu.